Mbaichi nani ya nyumba tena. Nikiwa na suma ji Mr. Waka Waka nani ya Njoro Bakery. Ni darajani dukani kwa cheupe baba. Mtaalamu anakupatia huduma za kifedha. Ni Airtel Money, Mpesa, Tigo Pesa, unapata huduma hizi safi kabisa kwa Suma G Studio. Bila kusahau movie, zile single na series aina zote. Unajipatia mpya kali kila siku za wana. Ni muzaji mzuri wa memory card na flash OG. Bila kusahau basi nyaya za DKV cable nazo unazipata. Tengeneza kompyuta na matangazo ya video kama ambayo unayaona. Anapatikana Njoro Bakery darajani dukani kwa cheupe. Anaitwa Suma G Mr. Waka Waka. Anakuambia kila nabii na wakati wake. Sasa ndo wakati wa kutamba mtaalam. Anaitwa Suma G studio ndani ya Motown ni Mr. Njoro. Ya Bakery darajani dukani kwa cheupe. Unampata mtaalamu vyema kabisa, anaitwa Suma G Mr. Waka Waka. Anakupatia huduma safi kabisa. Okay. Tunaunganisha naye nafasi ya 22 ndani ya The Last Warrior. Bado tunasalia na Suma G Mr. Waka Waka, the new boss in town baba. Zero partitions. Tunazidi kusonga. Alright, the baba ndani ya nyumba. Asante tena mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuongozana nami tokea mwanzo mpaka sasa tulipofikia ndani ya kigongo kitamu kabisa kinaitwa The Last Warrior. The world on DJ Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Namba za simu 0742 398 492. Hapo unanipata vyema kwa ajili ya kazi. Bwana we, na nitakuletea singo za kutosha, singo za maana. Ziko jikoni baba naandaa vitu vya ukweli, movie za kufundisha afu na za kuelimisha pia. Kiangalia unasema kweli nimeangalia picha ambayo nimejifunza kitu nitabadilisha katika maisha yangu. Okay. Atambua basi katika filamu hizi ndo kuna vitu vya kujifunza na vitu vingine vinafaa kuviacha kama vilivyo. Sio vyote vinafundisha. Vingine kidogo vinafurahisha tu katika hali ya kuondoa stress. Basi ungana nami katika nafasi nzuri ya pa, nafasi ya 22 ndani ya The Last Warrior. Twende kazi. Alright, tunaendelea pale ambapo tuliishia baba. Hatimaye basi ni nafasi ya 22. General aliweka mtukati na akihitaji kujua wao wamebeba nini. Mzee, mbona unaangalia pembeni? Tokea nikuulize kwamba amebeba nini na kuona unaangalia pembeni. Hamna tatizo mheshimiwa, nimebeba mchele tu kwa ajili ya watu wa jamii yetu. Una uhakika na ambacho unaniambia? Kabisa mheshimiwa. Ni mchele tu tumebeba kwa ajili ya watu wetu. Na wala sio kikubwa zaidi ya hicho. Nikisema nataka nikague itawezekana? Nimesha kuambia mheshimiwa ni mchele tu. Sidhani kama kutakuwa na tatizo. Mimi nahitaji nijue kama kweli ni mchele. Ambia mheshimiwa. Ni kweli tumebeba mchele tu. Hamna kitu kingine kikubwa ambacho tumebeba zaidi ya hicho. Na ni kwa ajili ya kupelekea watoto wetu na ndugu zetu huko nyumbani. Ambia basi, haina tabu. Lakini mzee akamtazama akaona huyo jamaa ana wasiwasi, akasema changueni huo mchele. Changua huo mchele sasa. Kukagua kama kweli ni mchele. Toboa toboa na majambia. Mzee analalamika, mheshimiwa bana ni mchele tu. Tubwa tubwa magunia kuchikagua. Jamani taratibu. Jamani mheshimiwa. Ni mchele tu kama nilivyosema hapo awali. Haya. Mtaalamu baada ya kudhibitisha ni mchele akaambia acheni. Mnaanza mkaenda. Asante asante mkubwa. Twendeni. Mzee anahamasisha aondoke haraka.
Haya, ilibidi wasukume magunia yao ya mchele ondoke. Zile silaha sijui alizieka wapi baba. Hazijatambulika wapi zilipo. Twende, twende, twende. Mzee anahamasisha watu waondoke haraka haraka. Ambe lakini mheshimiwa, mbona huyu mzee ana wasiwasi? Ambe wende ikaa, kuna kitu alikuwa amefanya lakini akiko katika maeneo haya. Wende ikaa, kuna kitu kimetendeka upande wa nyuma. Ambea kwa hiyo mheshimiwa, unashauri tufanye nini? Labda tufanye nini kwa ajili ya kutafuta ushahidi zaidi ambao tunauhitaji. Kitu pekee ni kurejea kule ambapo tumetoka. Tutatambua tu baada ya kitachojiri. Twende. Inabidi sasa warudi ndani ya kambi. Haya, kwa upande wa chini anakuja mzee mzima Changlong akiwa na daktari Pokwa. Haya, karibuni. Mwenyeji kasha kuwa mgeni. Lahua, mwale ijenshi yo jiuzi chan ha mayun tongzhi xiezhu shifeng. Anaambia kwa hiyo mikakati yetu inaendeleaje. Ranhou zai fazhan da. Mnipe dodoso la mikakati. Polomin. Ambia mikakati ambapo imefikia ni pazuri mno. Xian hai bu jubei. Kwa kuwa tumeshaandaa utambulisho wetu. Lahua, ni jali. Utambulisho gani ambao unasema umeuandaa kwa ajili ya taifa letu? Haba, wa mashang. Nimeandaa bendera ambayo itakuwa ni ya pekee, ngoja nikuonyeshe. Haya, mzee inabidi atoe bendera ambayo ameandaa kwa ajili ya taifa lao. Wanataka waanzishe taifa lao lipya. Hiyo ndo bendera mpya ya taifa baba. Ina maana kwamba hapa kuna vita yenyewe kwa yenyewe, civil war. Yaani kuna vita kubwa inafuata baba, ni kizaazaa. Ambe ndo bendera pekee ya taifa letu ambayo itakuwa inasimama hewani na iking'aa. Tena ina alama kama ishara ya ndege ambayo inaruka kwa amani. Kwa hiyo kipindi hili taifa linasimama na hii bendera inaichomekwa, itakuwa taifa limesimama vyema kabisa. Ule upambe basi, ule umbea ambao ulitolewa kule ukapatiwa kwa FAO. FAO alimpatia waziri wa ulinzi, waziri wa ulinzi akampatia general. Akaambia general, kumbuka kwamba hawa watu hata siku moja hawatakaa waseme ukweli. Kwa hiyo lazima tuwachunguze kila wakati. Na wakati huu tutaenda pamoja. Ambia ina tabu mheshimiwa. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Na kama atatambulika mtu ana makosa, itakuwa na haja ya kumwacha. Jambo pekee ni kwenda na kugundua nini hasa ambacho kinajiri kwake. Lakini nilishakwambia kuwa makini na hao watu, wana uongo ndani yake. Haya, sasa tunaweza tukaenda. Sidhani kama kutakuwa kuna tabu tena. Kwa hiyo tuende tuongozane, tukafanya kile ambacho kinafaa kwa ajili ya taifa. Ambe lakini kabla hatujaenda huko mbali, nataka ujue kwamba hii ni kama dharura. Kwa hiyo kwenye dharura kuna mambo mengine. Unaweza ukampata mtu na kile kitu ambacho umeambiwa kiko kwake, au usikipate. Akamwambia haina tabu. Haya, huku binti anatakiwa katupe zile nguo za damu damu, lakini bahati mbaya aliangusha pamba ghafla benvu. Yaani tu baada ya kukwenda kutupa zile nguo ambazo zilikuwa zina damu, ghafla benvu kikosi kinafika tena hapa, general akiwa na waziri wa ulinzi. Wanasema kwamba katika nyumba hii inahifadhi waasi. Haya, wakaja na sasa hivi wamekuja na general baba, ni kizaazaa eti. Pamoja na waziri wa ulinzi. Tena wamekuja na madogi dogi. Ni kupekshen huku na kule. Wafanyakazi wote wenye nyumba wote wamekusanywa hapa. General anasema nasadiki kwamba mnaficha waasi. Mzee anasema hapana, hamna mwasi hata mmoja ambaye anaishi hapa. Hapa mimi naishi na familia yangu na watu wa jamii yangu tu. Na sidhani kama utapata ishara yoyote ya kupatikana mtu ambaye ni mwasi. Waziri wa ulinzi anacheka kwa kuwa alishaletewa upambe, ana uhakika kabisa na maneno ya FAO. Ambia vipi mzee, kama itaonekana kile ambacho unakipinga kipo kwako, yeye utafanya nini kwa ajili ya kujitetea? Tazama sana ambayo anafuata. Haya, pekshen huku na kule baba.
dogi dogi huo dogi dogi ni dogi sijui dogi kichaa manyoya yamemsimama balaa katika kunusa dogi dogi akatambua hapa kuna pamba ya damu aise kuna kitu nimepata wakati huo binti anaendelea kumfungia mtaalamu bandage kichwani askari waliingia huko upande wa chini ambapo wako na wakawabananisha haya sasa kamatwa wale abiria upande wa ndani na nguo zao za damu waziri wa ulinzi baada ya kuona ili alicheka sana sadikika ujamani muasi ya miasi jeshi gwanda hizo hapo gwanda zake hizi hapa lakini gwanda ziko tofauti na jeshi la China ambalo liko katika mikono wa general alizitupa kwa hasira Wanghena ambia ni chende shi hivi mara ngapi nilikuwa nakuamini mzee mwenzangu ambia kweli ulikuwa unaniamini lakini huyu ni mtu ambaye alihitaji msaada sikuwa na haja ya kumtupa niliona ni bora nimsaidie tu kama kumsaidia mtu ambaye alikuwa na wasiwasi na mashaka katika maisha yake ni mbaya anaambia unadanganya unanifichia waasi ndani ya nyumba yako Aya Salia 我的情报准确吧 我跟你说 Uli jide mjanja sana kwamba kila kitu unajua Mtazama sasa unaibika Uli takuwa ni msaliti wa taifa Ambeo zekani minkawa msaliti wa taifa Mili mtu bora sana kwa jili ya taifa langu Ambeo ni mtu bora kivipi Mtu ambeo msaliti taifa lako unasema ni mtu bora Mzee akachumua mguu wa kuku Chikuwa kamuona Saa Kumbe mzee alikuwa ataka ajiue yeye Chikuwa kajikuta amempiga risasi mamake na usha Nikizaza Chikuwa Unafanya upumbavu gani wewe Baba alikasirika akaondoka Hawakuja kwa lengo la kuua mtu Lakini Chikuwa amejikuta amemua mamake na usha Mzee waziri wa ulinzi anatoa amri kwamba mzee akamatwe Jamaa anasema samahani Jamaa ndo alikuwa hata kujua yeye Nikakosea nikampiga risasi mke wake Anaambia wewe ujui hichi kitu Huyo ni mhalifu wa kivita akamatwe Binti pamoja babake wote wanakamatwa Alafu binti alimtazama jamaa See Alimtazama unajua kumtazama mtu kwa jicho la ubaya Asia mna usalama sasa Huku mama amekufa Yule binti ambaye alitoka tu kwenda kutupa zile nguo chafu za damu Anarudi wakati huwa anashangaa kuna balaa Asa jamaa kamuua mama yake na usha anashangaa Amebaki ameduaa yani Alafu anampendaje yule binti afu kamuulia mama yake sijui inakuwaje Haya majira yulijioni huko ndani ya parangulwa Kuna taifa zinakuja hapa Shifo Anaambia tumefanikiwa kwa kila namna Silaha zimefika Haya Wamefanikisha kufikisha hizo silaha Silaha zenyewe ndio hizi hapa Walizificha kinamna katika magunia ya mchele Wamesema huku ndio nchi ambayo itaanzia mapinduzi Kwa hiyo lazima silaha ziwe katika sehemu ambayo mapinduzi yanaanzia. Tunatoka hapo tunarudi ndani ya Sero. Huko ndani ya Sero anafikishwa mzee mzima ambaye anaitwa Tianglong. Akiwa amechoka mno, yeye na mtoto wake na pamoja na yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Mwasi, wale wenzake walishatoweka. Mtoto atenganishwa na babake. Baba! Twende huko usha. Baba! Binti alifungiwa siri yake ya binafsi na mzee akafungiwa kwake binafsi.
夏儿，夏儿，夏儿，爹，爸爸，是爹害了你。Mwanangu ondoa shaka, haya ni mapito tu, usilie. Haya. Haya, tunarudi kwa upande wa pili. Haya, kwa General. General mwanamke ambaye ameuawa alikuwa ni dada yake, Rose Amini, analia balaa. Kwa hiyo alikuwa na mzee mzima ambaye ni Tiang Long kama wana undugu. Haya, tena undugu wa kuoleana. Ambea siwezi ya mini leo umemua mama ako mdogo. Shamasha. Yani dada angu wapekeo na niulia. Washala Huang Bomo. Baba lakini jibati mbaya. Washala Huang Bomo. Sikutegemea kama ningemua. Ambea wetoka bana. Yashi ya buchanga. We ni ache nitulie mwenyeo sha niulia ndugu yangu. Tuzo. Wewa kukurupuka kwako wafanya mambo ambayo hayapo. Baba nisamee. Baba ni samee siku zimehia. Ambea nimekuambia toka umesha niulia ndugu yangu. Wewe unaniulia dada yangu na kurupuka. Baba. Baba ni samee. Ambea nikikusamee utarudisha maisha ya dada yangu. Ambea siwezi. Ambea sasa kama uwezi unaomba nini. Ambea naomba msamaha. Baba nimekosea naomba nisamee. Pumbavu simama. Mtaalamu na babake wamepishana. Kumbe baba mwana mama ambaye ameuawa kwake alikuwa ni mdogo wake. Kwa hiyo anaweza kumuita dada pia. Mtaalamu ambaye nichukua amekuwa na huzuni sasa. Kutokana na kile ambacho amefanya amejikuta ni mtu wa huzuni. Kujia kukuonana na binti tena. Maskini ya Mungu binti ambaye ni Usha amekaa zake kwa huzuni, amejikunyata akiwaza kwamba amempoteza mama yake kipenzi anayempenda, huku mtaalamu naye akiwa na mafikra nyingi sana, amchanganua mawazo mengi sana kuumua mama yake mdogo. Pasina kukusudia alijikuta tu ameua. Sasa amekuja kuonana na binti ambaye ndo amezaliwa na mama yake mdogo. Wacha. Usha. Deputi. Sisi. Ugani zamr. Kama tuna undugu hivi. Lakini undugu wetu sio kwamba ni wa moja kwa moja, undugu wetu ni wa kuoleana. Ambiwa na babako mko sawa. Umenulia mama angu wafu unakuja unaniambia maneno gani? Unakuja kuniambia kitu gani wewe? Aambia kwa kuwa nimekukosea. Na mimi nimekuja kukiri makosa yangu kwako. Kitu pekee ambacho mimi ningekuambia unifanyie. Unataka nikufanyie nini? Unafikiri nitakusamee? Yaani mimi kukusamee sahau kabisa. Natamani hata nikumeze. Toka, toka! Binti analia sana. Huyu jamaa ndo kamuulia mama yake. Usha. Kwa yale yote ambayo ametokea, naomba unisamehe. Mtaalamu alichomua mguu wa kuku akakoki, kisha akamkabidhi binti akamwambia, nipige risasi uniue. Mimi nimekukosea, kwa hiyo nipige risasi uniue. Mambo haya yameisha. Kweli nimekosea, nimefanya dhambi kubwa sana kwako. Haya, chiko anampatia mtoto wa kike bunduki. Mtoto akakamata pistol, nyoshea direct. Je, atapiga? Amebaki amemshikia pistol akimtazama kwa jicho la ubaya. Ushafanya vile ambavyo unaona unastahili kufanya. Lakini kumbuka niliyafanya haya pasina kukusudia. Kwa hiyo ni makosa tu yametokea bahati mbaya. Binti alipiga kadhaa hapo hewani. Pus pus. Na wakaingia wapambe wakaambia tokeni nje. Haya yawahusu. Walibidi watoke nje, haya yawahusu kweli.
哎呀，俺都有钱呐。Binti aliangusha pisto, akabakia akiwa na huzuni bado katika moyo wake. Ndio hivyo tena, mama yake ameshauawa, ana budi, ana lolote ambalo anaweza akasema kwamba anaweza akafanye kwa ajili ya kurejesha roho ya mama yake tena katika dunia. Chiko aliondoka akiwa na huzuni mno. Haya, kwa upande wa pili, binti anakimbia sana, uni alitoa. Yanchua, nini shida? Aambia kuna tatizo lilipotokea nyumbani. Mzee amekamatwa Tianglong. Kweli? Kwa hiyo taarifa zinatabidi zifike kwa Shifo. Huko kijijini, Shifo anaendelea kupiga spaga. Sparring ya ukweli. Sante. Watu wanatestiana, wanapimana nguvu. Sa. Mambo hayo, watoto wanashangilia mpira. Bado ni katika hali ya kupimana nguvu. Aya, ikizaza. Shifo大哥, kuna tatizo. Kuna binti amekuja kukuona. Anahitaji kuzungumza na wewe. Anaonekana ana hofu sana, anaogopa. Ilibidi haraka haraka awai mtaalamu. Tunarudi huku kunako magereza. Jamaa anacheka, anambia, naona sasa hata mtoto wako umemruhusu kufanya mauaji. Anaambia, sikiliza, sio kwamba nimemruhusu mtoto wangu kufanya mauaji, mimi yenyewe imeniuma. Anaambia, imekuuma wapi? Nyie ni wale wale, au kwa kuwa labda mtoto wa kike yule mke wangu akuwa dada yako wa damu. Anaambia, hata kama akuwa dada yangu wa damu, lakini niliishi naye miaka mingi, ni zaidi ya dada, ndio maana nasema ni dada yangu. Anaambia, kwa hiyo kama ni dada yako, mbona mtoto wako amemuua? Anaambia, hujajua nini ambacho kimetokea? Mimi mwenyewe sijui ambacho kimetokea, ni kitu cha ghafla ambacho huwezi kunilaumu. Ningekuwa nimemtuma mtoto wangu ningejilaumu, lakini sijamtuma afanye hivyo. Anaambia, kwa hiyo umeniletea habari gani hapa? Bwana wewe, wazee wanabishana kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Kumbe sasa hata mke wa mtaalamu Tianglong aliyekufa, sio kwamba eti ni dada wa damu wa kuzaliwa na mzee mzima Tianjuang. Kumbe ndo maana basi Taka alikuwa anataka kumuoa binti siku nyingi usha, akimwambia kwamba amempenda. Sasa hapa mimi nishaelewa vyema kabisa. Okay, hii ni nafasi nzuri, nafasi ya 22 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Inayofuata ni nafasi ya 23 na kuendelea. Moto wa tipa maska kiangazi unachoma mbaya mbovu. Viazi vya kuchoma vya kubanika ni wewe tu, vyote unapata kizaza. Usikose basi nafasi ya 23 na kuendelea. Moto ni ule ule ambao unaitwa The Last Warrior. Yajayo mengine yanasikitisha, mengine yanafurahisha. Kwa hiyo inatakiwa uwe na moyo wa kustahimili yote, na usubirie, ushuhudie kila kitu, na ujue mengi kuhusiana na shujaa wetu wa mwisho ni yapi ambayo anayapitia.